Je, unapenda afya yako? Je, unapenda familia yako? Basi, tumia afya tea ili iweze kukusaidia kuweza kurudisha furaha ya nyumbani. Kama unaipenda familia yako, basi ni vizuri zaidi kuweza kutumia afya tea. Lengo kubwa la afya tea ni kuweza kusaidia wale wenye matatizo mbalimbali katika mwili au wale ambao wanahitaji familia yao iweze kuishi kwa amani zaidi. Kikubwa zaidi, afya tea inasaidia kuondoa maumivu makali wakati unapokuwa katika hedhi kwa mwanamke, na pia inasaidia wale ambao wanawahi kufika kileleni kwa wanaume waweze kudumu zaidi katika swala kufanya tendo la ndoa, na pia inasaidia kwa wale wanaume ambao uume unasimama kwa ulegevu. Basi ni vizuri zaidi kuweza kusaidia kuweza kuitumia afya tea ili iweze kukusaidia. Na kikubwa zaidi, unatumiwa popote pale utakapo kuwepo. Wasiliana nasi kwenda namba 0755408733 au 0711426978, utaweza kujipatia afya tea ili iweze kukusaidia kwa wale ambao wanaijali familia yao pamoja kama unajijali afya yako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kupata afya tea. Asante. Waeleza maamuzi zaidi ambayo yamefanywa na kamati kuu, kwa sababu toka jambo hili lijitokeze chama kimekuwa kikifuatilia kwa karibu taarifa za ndani ya jeshi la polisi, taarifa za ndani ya mahakama, taarifa za ndani ya mfumo wa serikali, maoni mbalimbali ya wananchi. Hatimaye chama hiki ambacho kinaendeshwa kama taasisi kimefanya maamuzi ya kitaasisi juu ya swala hili. Mtakumbuka kwamba tarehe 26 mwezi Julai tulitoa taarifa kwa vyombo vya habari iliyoeleza kwamba kufuatia kulala mfululizo kwenye sakafu katika mazingira ya kituo cha polisi Oysterbay nje ya siku za kisheria na kikatiba za kushikiliwa na jeshi la polisi, mwenyekiti wa chama taifa alianza kuugua, na tukaeleza kupitia taarifa yetu kwa vyombo vya habari umma wa Tanzania kwamba majadiliano yanaendelea na jeshi la polisi kwa ajili ya kumpeleka hospitali. Lakini baadaye tukatoa taarifa nyingine mchana wake ya ziada ya kuwaeleza kwamba jeshi la polisi badala ya kumpeleka mwenyekiti wa chama hospitali kama ambavyo walieleza familia pale kituo cha polisi Oysterbay, mwenyekiti wa chama taifa alipelekwa mahakama ya Kisutu na akasomewa mashtaka mbalimbali ya ugaidi na uhujumu uchumi ambayo nitayaelezea katika hatua ya baadaye, bila utaratibu wa haki za mtuhumiwa yoyote za kisheria na kikatiba kufuatwa, wa mtuhumiwa ama familia yake kujulishwa, watu wa karibu yake au mawakili wake kujulishwa, katika shauri ambalo mawakili wa mwenyekiti Freeman Mbowe walikuwa wakifahamika na jeshi la polisi na walikuwa wakifahamika vile vile na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ambayo ilikaa kusikiliza shauri hili tarehe 26. Nje ya utaratibu huu wa kikatiba na kisheria, mwenyekiti Mbowe alipelekwa mahakamani na kusomewa mashtaka. Kufuatia hatua hii ya ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali na jeshi la polisi kukiuka haki za msingi za kikatiba na kisheria za mwenyekiti wa chama Freeman Mbowe, kamati kuu ya chama ilishaelekeza mawakili wa chama na tayari wamekwisha fungua shauri la kikatiba la kuhakikisha kwamba ukiukwaji huu wa katiba na sheria unachukuliwa hatua za kimahakama kama jambo la haraka. Tayari shauri hili limeshafunguliwa kama sehemu ya hatua za kisheria na kinachosubiriwa ni ratiba ya mahakama kuweza kusikiliza shauri hili la kikatiba
kufuatia ukiukwaji huu wa haki za msingi za kikatiba na kisheria ambazo zimechukuliwa. Kwa hiyo ni azimio ambalo kamati kuu ilifikia, lakini tayari utekelezaji wa azimio hilo umekwishaanza. Kamati kuu ya chama taifa ilipata wasaa wa kupokea taarifa ya hati ya mashtaka aliyofunguliwa mwenyekiti wa chama, mwenyekiti Freeman Mbowe, tarehe 26 mwezi Julai mwaka 2021. Kamati kuu ilipitia hati hiyo na mashtaka hayo, na kamati kuu imefikia maamuzi ya kwamba hati hii ya mashtaka inadhihirisha kwamba kesi hii aliyofunguliwa mwenyekiti Freeman Mbowe ni kesi ambayo hati yake ya mashtaka haina mashiko ya kisheria, hali ambayo inaashiria kwamba, jambo ambalo nitalizungumza kwa kina baadaye, hati hii ya mashtaka na mashtaka yaliyofunguliwa mahakamani yametumika kama nyenzo na silaha ya kisiasa ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kumbambikizia mwenyekiti wa chama taifa makosa ya uhujumu uchumi na ugaidi, wakitambua kwamba makosa haya hayana haki ya dhamana, ili wamweke magereza mwenyekiti wa chama taifa akose uhuru na haki ya kuendelea kukiongoza chama katika kipindi muhimu ambacho chama kilikuwa kimezindua na kilikuwa kinaendesha operation maalum, operation haki, kipindi ambacho chama kilikuwa kinashiriki kikishirikiana na wananchi kuongoza kazi ya kudai katiba mpya katika nchi yetu. Kwa mazingira hayo, kamati kuu imetafsiri mashtaka haya sio tu ni shambulio dhidi ya mwenyekiti wa chama Freeman Mbowe, bali ni shambulio dhidi ya uhuru, shambulio dhidi ya haki, shambulio dhidi ya demokrasia, na shambulio dhidi ya chama cha demokrasia na maendeleo CHADEMA. Na kwa sababu shambulio hili sio tu la mwenyekiti Freeman Mbowe peke yake, chama kinatoa mwito kwa wanachama nchi nzima, viongozi nchi nzima, wapenda uhuru, haki na demokrasia, kutokufungwa na sababu za kwamba jambo hili liko mahakamani, kulijadili jambo hili na kuchukua hatua ambazo nyingine nitazieleza katika hatua ya baadaye. Kwa kisingizio cha kwamba shauri hili